Kwingineko, mwanafunzi mmoja wa shule ya upili hatafanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 baada ya kuwa kipofu alipokunywa kemikali aina ya ethanol wakati akifanya mtihani wa mwigo. Caleb Kipkoma, ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Moi Kaptama eneo la Mlima Elgon, anasemekana kuhimizwa na wanafunzi wenzake kunywa kemikali hiyo. Mwanafunzi huyo hata hivyo hajakosa matumaini, kwani amejisajili katika chuo cha ufundi cha Machakos ili kujifunza jinsi ya kuishi na upofu. Habari Agnes Penda na taarifa hiyo. Ni wakati ambapo angekuwa anajitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4, lakini amejipata katika mazingira tofauti yaliya mwanafunzi wa chuo cha ufundi Caleb Kipkoni akiwa kipofu. Masaibu yake alianza majuzi alipokuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 wakati wa mtihani wa mwigo pale alipokunywa kemikali ya ethanol. Kulingana na Caleb, wenzake katika shule ya upili ya Moi Kaptama katika eneo la Mlima Elgon walimshurutisha kunywa kemikali hiyo wakati wa mtihani wa kemia, kemikali iliyoathiri afya yake. Baada ya mock jioni, nikawa mwanafunzi wa nikawa mgonjwa kidogo. Mwanafunzi wa lab prefect akaenda kwa lab, kisha akaaccess ethanol akaileta. Sasa mimi nikawapata wakinywa. Na kumfanya kipofu, ndoto yake ya kufanya mtihani wa kitaifa mwaka huu ikafifia. Mwaka huu ndo nimepangia kufanya mtihani wangu, lakini tangu nimepoteza macho na sitaiweza kuifanya tena kama. Lakini Caleb hajakata tamaa maishani. Yuko katika chuo hiki kujifunza kusoma kwa njia ya kutumia vitabu maalum vinavyotumiwa na vipofu ili kuweza kujiendeleza maishani. Niletea watu wa kunishauri ambao walinishauri sana na kuniambia kuwa kutaona si mwisho wa masomo wala maisha. Naweza nikaja kwa shule ya watu wasioona kisha niendelee na masomo tu. Masomo si ngumu, lakini Braille ni complicated kidogo. Ingawaje hawezi kuona, na kuwa kipofu ni kikwazo kikuu kwa ndoto yake ya kuwa mhasibu. Agnes Penda, Mbiu ya KTN.